akaja, oh mimi na hela nimeibiwa ofisini, kwa natakiwa bosi kanipa masaa 28. Masaa 28 unakaa hapa uondoke unafanya nini jamani? Nikamwambia ndo waliwao. Yaani pesa zako utazipata. Tatu. Muona habari hiyo? Sasa huu muda tunatoka. Kurudi hapa mama jioni. Huko. Sitaki tena kuzungumza. Wewe dada tapeli, si ndio? Wewe umeamua kunitapeli mimi, si ndio? Unataka vipi wewe? Wewe, haya kuhusu, haya kuhusu. Anahusu nini? Dada. Wewe kunitapeli mimi kujifanya wewe mganga? Vipi, mbona nyinyi sielewi hapa? Sikiliza nikwambie. Nini? Usipende kuingilia vitu visivyokuhusu. Visivyokuhusu. Mimi sio kitu kama nimetoka kwangu, unajua kuna wendazi wangu ndani kwangu. Dada sogea hapa. Wewe hembu. Acha hela, acha hela. Wewe acha hela. Dada nakuandika hiyo. Vitu visivyokuhusu usipende kuingilia. Nachukua pesa zangu, simu yako, pesa zangu. Una kitambulisho. Wewe. Mwizi. Kwa hiyo,